Haleluya. Mlisema mnaogopa chachi yangu kwa nini? Hatujui ni ya devil wose pa. Kwa jina la Mwana na Roho Yesu Mtakatifu, baba kanisa, hebu ongea katika hilo jambo kwanza. Amina. Hiyo pepo mbaya ifanywe nini? Sindwe! Na mwenye alisema hiyo, Mungu amfanye nini? Mwenye alisema hiyo, Mungu amsamehe. Mungu amsamehe katika jina la Yesu, kwa kuwa hiyo ni nini? Hiyo ni ufala ya watu. Asante. Hiyo ni ufala ya watu, kwa kuwa hii kanisa letu tuko na wahubiri wakubwa kubwa kama nani? Eliabu Makoha Masinde. Asante sana. Kwa kuwa Yesu wetu ni wa wapi? Yesu ni Mruya. Sindwe! Mruya gani? Yesu ni wa mbinguni bwana. Nataka watu wa kanisa langu watumie nini? God have mercy. What is the meaning of this? Look at this. You look like. Let's go. Hello, my people. Welcome to Yabis Comedy. If you are new to this channel, please consider subscribing. You like, you comment, you share, you do anything, but don't delete the video.